sita. Kabla ya hapo hakukuwa na siku ya Christmas. Ilikuwepo siku ya kuzaliwa Mungu Tamuzi tarehe 25 mwezi wa 12. Ukristo ulipofunga ndoa na upagani wakaiingiza Christmas. Na hiyo Christmas iliendelea kuwepo mpaka sasa. Kwa kuwa hawana nuru yote, walibaki tu na kimoja wakaanza dhehebu. Angalia leo Christmas inatunzwa na wangapi duniani? Ni wengi ni wachache? Hawana ukweli wote. Kwa hiyo matokeo hayo ya kuchukua kidogo na kutomsubiri Roho Mtakatifu afunue ukweli wote, ndio shetani akapata fursa ya kuanzisha kitu kilichoitwa counter reformation. Yaani kuzima harakati za matengenezo. Niwaambie ndugu zangu, hoja za wana matengenezo zingine nyingi zilipokosa utetezi katika kanisa la Rumi, ilibidi itafutwe namna ya kulazimisha. Namna gani? Mwaka 1500, Disemba mwaka 1500 na 45 mpaka Disemba mwaka 1563 vilikaa vikao ama session zisizopungua 25 katika Council of Trent, katika kikao cha Trent kutafuta majibu ya wana matengenezo. Na mwaka 1546 ndipo vikaingizwa vile vitabu sita vilivyoongezeka na ikawa Biblia ya vitabu 72. Na niwaambie ndugu zangu, kwenye hivyo vitabu ndipo unapata utetezi au majibu ya nini wana matengenezo walikuwa wakihoji. Na leo ukihoji unasomewa wa Makabayo, leo ukihoji unasomewa Joshua bin Sira, leo ukihoji unasomewa Tobit. Hoyo nabii nasema kanisa la Rumi halijawahi kubadilika, isipokuwa Uprotestanti ndio unabadilika kutaka kufanana na Rumi. Kuprotesti neno la Kiingereza lenye maana ya kupinga, na ilianza kutumika wakati wa kuibuka kwa wana matengenezo. Na shetani akafanikiwa kusima harakati za matengenezo kwa kuwashawishi watu waanzishe madhehebu. Leo kanuni ile inaingia mpaka kwenye kanisa la Mungu. Mtu anashikilia kafungu kamoja, anatengeneza fundisho. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi kwa kafungu kamoja. Tunahitaji majibu ya ukweli kumuhusu Mungu. Na niwaambie fundisho hili ni la muhimu mno, kwa sababu ukiwa na mashaka juu ya Mungu ni rahisi mno kupuuzia na neno la Mungu pia. Neno la Mungu litakosa mamlaka. Lakini sio hivyo tu, utajua unawezaje kuokolewa. Utajua ikiwa inafikia hatua watu wanakataa wasibatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni dalili mbaya ya kwamba shetani anacholenga ni kugusa kwenye kiini hasa wokovu wa mwanadamu. Wokovu wa mwanadamu kabisa. Una haja ya kujifunza ukweli kumhusu Mungu. Kanuni tutakayotumia ni hii: huku kidogo na huku kidogo. Na Biblia tutakayoitumia ni Biblia ya vitabu 66, sio 72. Maana vile vingine vilivyoongezeka ni vitabu ambavyo havijavuviwa. Kwa mfano kwenye kitabu cha Tobit, iko hapo kwenye Tobit sura ya 6 aya 2 mpaka ya 4, ya 6 mpaka ya 8, 16 na 17. Tobit sura ya 8 aya ya 2 mpaka ya 3 kuna fundisho la uchawi ndani ya hicho kitabu. Umizimu, yaani unaweza ukamtoa pepo kwa kuchoma ubani, ambapo samaki alitoka majini anataka kumvamia kijana Tobia. Malaika akamwambia mkamate, mvutie nje. Akamvutia nje, akamwambia mpasue tumbo, toa nyongo, toa ini na moyo, weka hiyo ni dawa.
wakaendelea na safari. Kijana Tobi anamuuliza malaika, hivi hii ulisema ni dawa inatibu nini? Akamwambia, hiyo ini na moyo unavichoma pamoja, unachanganya na ubani, ile harufu yake inafukuza jini mbaya au pepo mbaya. Kitabu hiki kinafundisha kuna majini wazuri, kuna mapepo wazuri na kuna mapepo wabaya. Na hivyo alipoenda kumuoa binti Sara, binti Sara ambaye aliolewa na wanaume saba, kila mwanaume alikufa, lile pepo jini lilikuwa linaitwa jini Asmodeo. Jini Asmodeo. Ninyi wenye smartphone mtauliza Asmodeo, mtaona hiyo ni kitu gani. Asmodeo alikuwa anaua kila mwanaume kabla hajamkaribia mwanamke Sara. Na malaika anamwambia sasa Tobia, Tobia, wewe utakapoingia kwenye kile chumba kabla ya kumkaribia huyo Sara, chukua ile ini, chukua na ile moyo wa ule samaki, alafu unguza kwenye moto pamoja na ubani, ile harufu itamfukuza jini, alafu atakuwa mkeo. Na akafanya hivyo, jini likakimbilia Misri, malaika akamfuata kule Misri, akalifunga huko Misri. Hiki ni kitabu kilichovuviwa. Utumbo kabisa. Mashuhuri kabisa. Kitabu hiki na hivi vingine tunaviweka pembeni. Biblia ya vitabu 66 ndio tutaitumia. Bwana asifiwe. Ukienda Joshua bin Sira, wanakuambia pombe iliumbwa kuwafurahisha watu. Maisha ni kitu gani bila pombe? Pombe ni kama uhai. Tumia pombe kidogo, usitumie sana, kidogo. Ipo kwenye Joshua bin Sira. Wao kisema pombe, imeandikwa hapa Joshua bin Sira. Hicho kitabu tunaweka pembeni. Tunaweka pembeni. Wa Makabayo wa pili 12:43 mpaka 45. Anasema Yuda alikusanya sadaka kwa ajili ya tambiko ya kuwaombea marehemu, kuwaombea wafu. Kwa hiyo tunapaswa leo kufanya matambiko ya kuombea marehemu. Sadaka itolewe. Na wakiendesha ibada za mazishi, utakuta mmekusanya sadaka, wanasema nawashukuru sana kwa sadaka zenu, marehemu amekubalika mbele za Mungu. Nilikuwa sijajua, siku moja nilienda kwenye msiba hiyo, nikajua ni rambirambi bwana ya kusaidia marehemu, na mimi nikatoa. Baadaye nikaona amezikusanya, amezibeba, ameziweka hapa, alafu anasema asanteni kwa sadaka zenu mlizotoa, marehemu amepokelewa mbinguni. Niliumia nikasema ya siku nyingine sitoi, itawapelekea wafiwa moja kwa moja. Ukisema wanakwambia wa Makabayo wa pili imeandikwa. Vitabu hivi viliongezwa mwaka 1546 kama njia ya kujibu hoja za matengenezo. Vitabu hivi tunaweka pembeni. Tunatumia vitabu 66 vilivyovuviwa neno la Mungu, lifahalo kwa mafundisho, kuwaonya watu na kuwaadilisha watu. Bwana asifiwe. Hata Ellen G. White nabii hakuwahi kupewa ukweli wote, nuru yote katika njozi moja. Katika kipindi cha uhai wake, inaaminika ya kwamba alipokea njozi zisizopungua 2000. Na hata vitabu vyake havikuandikwa kwa mwaka mmoja. Na kila kitabu kina sababu ya kuandikwa kwake. Kuna tatizo, kuna hoja iliyokuwepo. Ndipo anaongozwa na Mungu kwa njozi fulani kujibu hiyo hoja, kitabu kinaandikwa. Kwa hiyo kama hakupewa nuru yote, hakupewa ukweli wote, haiwezekani tukawa na nabii ama mtume.
mwanaume ambaye yeye amepewa ukweli wote kwa mara moja, kwa wakati moja. Na ndio maana tuna vitabu 66 katika Biblia. Kwa hiyo fungu moja halitoshi kutengeneza fundisho, isipokuwa Biblia nzima ituambie hilo fungu moja lina maana gani. Kwa hiyo kwenye hoja hii ya ukweli kumhusu Mungu tutatumia kanuni hii, huku kidogo na huku kidogo, tupate jumla ya nini? Ya fundisho. Tujibu hizi hoja sote 12 zinazokosoa, zinazogusa uungu, zinazogusa uungu, zinazogusa ukweli kumhusu Mungu. Bwana asifiwe. Tutaangalia pia kila hoja iendane na muktadha, yani fungu husika liendane na muktadha husika. Hiyo ni kanuni ya pili. Kanuni ya tatu, hatutatumia Biblia kama rejea, kama kitabu cha kutafuta notsi kutetea hoja na misimamo yetu, ila tunataka Biblia itufundishe na sisi tuwe tayari kufundishika. Ukiwa tayari kufundishika, wewe utakuwa chini ya darasa la Roho Mtakatifu, mwalimu wa kimbingu, atufundishe katika mikutano hii ukweli kumhusu Mungu. Bwana asifiwe. Wangapi wanatamani tuwe na mwendelezo wa somo hili? Tutaonana tena kesho kwa neema ya Yesu, tuendelee kujifunza. Muda wa hezo mwanya ndahulio. Mungu awabariki. Tusimame tuombe.